wanawake wanapendaga nini? Uache mkongo uende kwa Stivo Sipo Boy. Sivyo mwenyewe hana kitu. Uache mkongo tu kwenda kwa Stivo Sipo Boy. Una uko na wazimu kweli. Stivo hana kitu. What's up my people, welcome back to Becky Masai YouTube channel. Thank you for the subscription. Nimeenda kutembelea chawa ya Rington, chawa ya KRG. How are you? I'm good, Becky. Demi yako siji saa kama ni baby mama alichukuliwa na Stivo Simple Boy. Siji kama ni kweli? Nimesikia watu wamenipigia masimu, Idrisa tumeona. Te Idrisa, umeona? Nimeuliza nimeona nini? Tie, tumeona Stivo na nini? Eti na baby mama wako. Kajuliza shwari. Wanawake wanapendaga nini? Uache mkongo. Uende kwa Stivo Sipo Boy. Si yule atapigwa na ufu na vumbi. Sivyo mwenyewe hana kitu. Uache mkongo tu kwenda kwa Stivo Sipo Boy. Una uko na wazimu kweli? Stivo hana kitu. Stivo hizi mi kwangu ule mwanamke akua kula kama ni kuku. Kama ni kila kitu. Na si ni wa Kongo. Na kidogo Kenya kikuwa mbaya ni kupiga one call pesa ishaingia kwa account. Unaona, yes, because we have a tuko na ndugu wa US, tuko na ndugu wapi? Si unajua Kongo wengi wako US wako wapi? Wengine wako Kongo. Unaona? Sasa uniache sasa mimi uende kwa Stivo Sipo Boy. Hata so ilikuwa uongo. Mimi nimesikia tu watu wanaongea. Mimi hiyo maswali naulizwa sana kwa masimu. Hey Idrisa, tunakuona vitu, tunaona bibi yako amepita na Stivo Sipo Boy. Nasema acha wawili. Sasa ni vilema wawili, acha wakutane huko. Acha wakutane huko. Atatoka upeli. Na hata nimesikia wananiambia hata matako yake imepungua. Matako yake ishapungua bibi yako. Kasema itapungua kabisa. Alikuwa amebeba. Sasa si huko kwa mkongo. Huko kwa mkongo lazima ubebe. Huko kwa mkongo lazima ubebe. Mkongo? Yeah. Mimi ni mkongo. Alikuwa mkongo huyo bibi yako? Ah, yeye ni Mkenya, alikuwa Mkenya. Ama ni pretty fishy? Jio ndio ex wa Sipo Simba Boy. Ah, hapana, huyo hapana, mimi simjui huyo. Bibi yangu. Si bibi yangu, ex wangu. Sikuwa napenda kuongelea stories zake kwa media because nishasikia watu mingi wanazumbua tunamuona na Stivo Sipo Boy nini na nini. Mimi kasema Stivo Sipo Boy chukua mgangani huko, Mungu ataniletea yangu riski, unaona. Lakini kitu mimi najua Stivo Sipo Boy kama ame, unajua sisi wote tuko kwa maisha ya ustar, unaona, ya usanii. Kitu fimbo imempiga mwenzako, usiweke chini ya kitanda. Na wewe itakupiga. Hiyo tu ndio mshauri. Fimbo ilipiga mwenzako, sio chini ya kitanda. Na itakupiga. Sisemi sitaki huyo mwanamke aolewe, kitaa aolewe ni nani, lakini namwambia tu Stivo hivyo. Fimbo imepiga. Sijali kama alimchukua ama kumchukua, ujali. Mimi shida si kumchukua ama kuchukua nini. Shida ni fimbo. Ndio wanasema alikunyang'anya. Kabla mkuwa mmeachana, yeye ndiye alikuja akamtoa kwa ndoa. Stivo. Unajua sasa wanawake dati wao, unaona ninasema dati wao mwanamke akokuwa anapenda to spend time na yeye. Sometimes nikikuja mapema home ananuna na sirika kabisa, mbona unakuja saa hii? Singibaki hata huko kidogo. Sasa unajiuliza, Mungu wangu. Uba mwanamke unaambia mwanamke tena saa 3 saa 4 changibaki huko tena kidogo. Kumbe alikuwa shajua plan yao. Anyway. Na wawishi the best. Lakini fimbo umepiga mwenzako, usiweke chini ya kitanda. Mimi nishaona hizo vitu kwa watu wengi sana. Unaipiga kifua, nimebeba bibi ya mkongo, nimebeba bibi ya mkongo. Unaona sasa hiyo inakuwa sasa mimi nadhalilisha wakongo wote huko Kenya. Kumbe mkongo anaweza mnyang'anya mwanamke kweli? Unaona ni kudhalilisha wakongo. Lakini sasa mimi nitafanyaje? Kama mwanamke ameamua, ndamkamata kamba. Nimweke kamba? Hawezi. Acha chukue Stivo Sipo Boy waende wakufe na njaa kabisa huko. Because adui yako muombe njaa. Naomba kabisa wakufe na njaa wote wawili. Naam. Anyway, so umesema umekaa miaka sita bila hata kulala na mwanamke. Kabisa, kabisa. Sasa unafila, kwani una hizo feelings ama ni nini? Na mimi ni binadamu na kwa nazisikia, lakini najichunga juu because naepuka naepukana na magonjwa. Nisikia acha watoto wangu hakuna hawana mama saa hii. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Unaona? Naangalia hizo vitu zote. Pili naangalia tena mwanamke ndapata asikie kupata eti huyu jamaa ameachika sababu ya hii kasoro hivi, anapenda wanawake sana. Sasa lazima zingine vitu tu ni limit. Nikipata bahati ya kuwa juu ni sahihi target.